Mokerega. Get there, you want to go to. Orega. Barienu. Mokosalama. No, I shukuru sana. Wasababu mimetulia sana, sivyo? Ni muti akire ya vio. Na ni mwake igwa ohoro wa wiro ule wathie. Mmesikia? Mambo ni bure bure. Hakuna ushahidi? Hakuna. Ushahidi haku? Hakuna. Hata watu hawaelewi vile wanase? Wanasema. Lakini si mnajua maisha ya Kenya saa hizi ni ngumu? Taxation ni kali. Sisi tupata wakati wa kutafuta pesa tu. November. Na hiyo itakuwa ni muhimu sana. Ndio? Otherwise ile ile horosho timwega. Tutide kana na maheni ma tuone kana na mauki nyamwisho. Unatikwa? Ndio. 11 na 14. Na horosho kango koro 11 14 11 na 14. 11 11 12 13 14. 11 12 13 14. Biko singana? Yeah. Mwali wa kaigana? Why come in? No, I don't want to write anything for a dilemma. Asa. Eh? Asa. And I think what? Otherwise, in the morning, no, I'm on a little walk here. Nayo Kubumilia and Kuzuri. I either get to Naomba, Nituendelea Kua na Umoja, to a kisha wa to water upon Umoja, to an Amani, to an Asubira, either to one a Mwisho Waike. And by the other one, you want to unbound the Wawongo, kesi ya ufisadi, kesi ya uhaini, ambaye haina njia yoyo. Wala watu walilete vitu wakalete kwa nyumba, na baada ya kuleta kwa nyumba wakatuachia ndani ya nyumba. Si Mungu ako? Ako. Na atafanya kazi? Yeah. Inua mikono tuombe. Ndio. Amjambo. Na mumeendelea kuwa watulifu sana. Sana. Mpaka mahakama imesema nimetoa shukrani sana kwa sababu ya subira yenu. Umeonyesha kwamba nyinyi ni watu wapenda amani na mnatii sheria, si kweli? Yes. Na vile chairman amesema simeona hakuna ushahidi. Hakuna. Sinaona hii ni mambo ya nini ya kukurukakara. Yes. Yaani sasa watu wanaleta maneno ya kukurukakara na sarakasi kwenye mahakama. Naona mpaka zile guns wanaleta ni zile guns za CBC. Yes. Na sisi tunaridhia gani tukaonyesha gani mzuri. Yes. Na tukaonyesha kwamba hizo ni vitu unaweza pata hapa kwa street. Yes. Sasa mjue hii shida tuko nayo. Nikawakumbusha tena kwamba nyinyi ndio mlituletea shida gani? Shida. Si ni kweli? Yeah. Na si mnajua vile hii shida iliingia? Yeah. Si mnajua vile mlifanya mwaka jana? Yeah. Na mwaka uliopita ule ile uchaguzi mwingine? Yeah. Si mnajua mlidanganywa? Yeah. Mtakubali uongo tena iendelee? Hapana. Mmejitoa kwa hiyo kitengo ya hustlers? Yeah. Mmesema nyinyi ni vijana na wazee wa Kikuyu? Yeah. Na si unasikia sisi wote tukipatana tunaitwa kwamba sisi ni watu wenye ukabila? Yeah. Na si hao watu wako hapa wote ni Wakikuyu? Yeah. Ni kabila imekuleta hapa? Hapana. Si nikutafuta haki? Yeah. Kwa nini tukipatana sisi tunaambiwa kwamba sisi ni watu wenye kabila? Hii shida nyinyi vijana na wazee, msituletee tena, si mnajua? Yeah. Si mnajua 2027 tuko kwenye kazi? Yeah. Mtakubali ushenzi tena? Hapana. Mtakubali hii kazi, mtakubali uongo tena iendelee? Hapana. Nitaamka mapema? Yeah. Wenda kufanya nini? Kupiga kura. Wenda kufanya nini? Kura. Wenda kufanya nini? Kura. Wenda kufanya nini? Kura. Mtoa nani? Kura. Mtoa nani? Kura. Mtoa nani? Kura. Iriaga kinya wito goshe nega umba chanjo wa ida bende ake maguta alimo kema yore moshe onga mora. Yeah.
Ate muga moko mere maigoro muga ate. Kwa muga mule age koyo. Na muri sialeto mauti Kenya. Na unit ya mauti Kenya ni mukwenda. Murumire maundu mothe magucokaneria andu. Nigetha tugie na urumwe. Na mbeca citu cia mauti Kenya ciongererwo. Barabara yagire. Na natiguo. Na horo wa one man, one vote, one shilling. Ndine ti mwega muno. Kana tiguo. Ndegwa ni tukwakikisha maundu macio ni mekuhinga. One man, one vote, one shilling. One man, one vote, one shilling. Mwenda kuma gwike atia. Kome. We have to seek for an apology for being what you are. No. No. Asante. Karibu. Naomba. Oba oruwa dane jeha vole to liyagira oruwa dane jeha vole to liyagira wa kuni ali omenyagira wa kuni ali omenyagira gimagara ge die na soka na musi una ibinya tena na tena kutira maidondo le dire maine le kutira maidondo le dire maine ye wa kwa umaga na ko ye utaini wa kwa umaga na ko ye wa kwa re utaini wa kwa re wa kwa Jehova wa kwa Jehova shia wa bila igoro na ade wa bila igoro na ade na nyadaga ni kana liyo wa na nyadaga ni kana liyo wa au tukwa li kana mweli kana au tukwa li kana mweli Jehova na mukomenyere Jehova na mukomenyere gimagara ge die gimagara ge die Thank you.